weeks to weeks, sawa, manake price itakuja tu kujuu kufili hii fair value gap hapa. Na ukiangalia hii candlestick ni bullish candlestick, imetengeneza bearish order block, sawa guys. Kwa hiyo ilipofika hapa tu kwenye hii fair value gap, price ika reverse, sawa, ikatengeneza another entry hapa, manake ikatengeneza tuka sasa hapa tunataka tuangalie order block hii hapa. The previous order block imesha kwa respected here. Sasa tunakuwa tuangalie na second order block here. You see? Bullish order block. Kwa hiyo imekuwa baadaye tena ikawa respected in this bullish order block thing. Strong reason. Hapa tuna fair value gap, bearish fair value gap. Sawa, tuna huko order block imesha kwa respected here, na hapa imetengeneza tena order block. See guys, ilitembea a lot of pips. Ilipofika tena kwenye hii order block, bullish order block, ikabuy. Sawa, ikabuy, imefanya retracement. Kwa nini imebuy? Kwa sababu hii the long bearish candlestick imetengeneza liquidity void. Sawa, liquidity void. Kwa nini? Imetengeneza liquidity void, imetengeneza void of buy side liquidity ambazo zilikuwepo hapa, zimekuwa triggered na hapa ambapo kuna breakout trader walitarajia hii itaendelea kubuy, itaenda long. Sawa, order zao, pending orders zimekuwa liquidity on the market. Sawa guys, zimesha kuwa liquidity on the market, ndio maana ika sell. Ilipo sell ikaja kwenye order block. Sawa, bullish order block. Ikabuy, imebuy kwa nini? Imekuja kufill this void, liquidity void of buy side liquidity void, imekuja kuifill hii. Sawa, sasa hivi inaendelea na bearish movement yake. Kwa nini hapa? Kwa sababu tuna fair value gap, ukiangalia kwenye smaller time frame utaiona. So guys, nice to meelewa maana fair value gap.